Ibana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tukua tunaendelea kushuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na kukufikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo huo ni kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club zidi ya JKT Tanzania. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi ya leo? Ni Yanga Sports Club atafanikiwa kupata ushindi na kuweza kufanikiwa kukaa kileleni hasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara ama NBC Premier Soka Ligi kwa msimu wa 2023-24? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Kama ni Yanga atafanikiwa kupata ushindi ni vyema, lakini pia kama ni JKT Tanzania watafanikiwa kupata ushindi ni vyema, na kama mchezo utatamatika kwa sare basi utatakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini pia tukitazama hasa kwa jinsi ambavyo tunaona kabisa mechi imekwisha kwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaona kabisa ni mechi ambayo kila timu ina uhaba mzito sana kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri, na hivi basi tuseme kwamba haja ni kubwa sana ya kila timu kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri, ambapo Yanga wapo kwenye nafasi ya tano wakifanikiwa kucheza mechi moja hiyo waliweza kufanikiwa kupata alama tatu muhimu sana kwa kushinda magoli matano ambapo kwa sifuri zidi ya klabu ambayo tumeweza kushuhudia. Ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa na wakati mgumu sana hasa katika swala zima la mapambano yao, na hivi basi leo hii wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi zidi ya KMC. Na hivi basi Yanga Sports Club hapo kwenye nafasi ya tano wakifanikiwa kucheza mechi moja na moja hiyo wakishinda na wakivuna alama tatu, lakini JKT Tanzania hapo kwenye nafasi ya sita wakicheza mechi moja wakishinda na wakiwa na alama takriban tatu, na kama atashinda atakuwa na alama takriban sita za kikamilifu zaidi. Lakini pia kama Yanga watashinda atakuwa na alama takriban sita za kikamilifu zaidi na atakuwa kwenye msimamo wa ligi vizuri vyema zaidi. Na hivi basi endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.